uliweza kumteua katika baraza la mawaziri. Si lazima tumpigie asante. Rais, niseme kwamba zile computers 100 ambazo tuletea katika Khwisero Technical and Vocational College zinafanya kazi. Dhani nasema asante. Ulisema kwamba utatupea shilingi milioni 5 za kujenga workshop katika TVET yetu. Wacha ni confirm ya kwamba wizara yako ilituma zile pesa na workshop inajengwa pale katika TVET yetu. Rais, ulisema tuandikiwe tutors. I want to confirm to you this afternoon ya kwamba serikali yako imetuma 7 tutors katika Khwisero Technical and Vocational College. Unajua kuna watu huku nje wanasema kwamba Rais Ruto hafanyi kazi. Anafanya hafanyi. Rais, umesema stima ikuje kwa maboma, wale wachawi ambao wanatusubanga usiku waonekane. Nataka ni confirm ya kwamba Rais, stima inatembea hapa Khwisero. Ya kwamba kufikia Januari, I want to confirm ya kwamba 60% ya wananchi wa Khwisero watakuwa na stima. Hiyo stima niliwaambia sio yangu, sio pesa ya CDF, ni pesa ambayo tumepewa na Rais William Samoei. Rais, mambo ya Level 4 Hospital ya Khwisero hiyo utaongea. Uliniambia hiyo ni mradi yako. Wewe mwenyewe utasema hiyo na pia mambo mengine utasema. Nitakuomba kitu moja Rais, kabla sija wakaribisha wajumbe wenzangu hapa. Kuna barabara moja ambayo imekuwa kwa muda. Barabara ambayo ilitangazwa tender na contract mwaka wa 2021. Inatoka kule Dudi, inakuja kule Manyulia. Inatoka another section, inatoka pale Hukolomani, inaenda pale Lunza. Alafu section nyingine Mheshimiwa Rais, inatoka pale Khwisero Market, inaenda pale Ichibinga. Mheshimiwa, hizi barabara ziko katika lot kubwa ambayo barabara inaanzia kule Rurambi, inakuja Ikolomani, inakuja hapa Khwisero, inaenda pale Butere. Naomba ya kwamba Rais wetu, ukiangalia kama kuna fiscal space katika bajeti yako, utukumbuke tuwekee lami hiyo barabara, na tutaishi tukikukumbuka na kukuombea. La mwisho niseme ya kwamba sisi tunakuunga mkono kwa juhudi zako za kuunganisha wa Kenya. Mambo ya ukabila tulisahau. Presidency is a symbol of national unity. Ukiwa rais, wale ambao walikupigia kura, wale ambao hawakupigia kura, hao wote ni watu yako. Wale ambao wanapinga rais kwa sababu ya kuunganisha Kenya, sisi hapa Khwisero tunasema washindwe. Wale wanapinga rais tunasema wafanye nini? Kwa sababu Kenya ni nchi moja. Mheshimiwa Rais, siasa ya kupakana matope, wale watu ambao Kenya hii kazi yao ni kupaka wengine matope kwa sababu ya interest zao za binafsi, hapa Khwisero tunasema washindwe. Nataka ni kuwashauri Mheshimiwa Rais ya kwamba eneo hili la Khwisero na Kakamega mzima tutakuunga mkono. Guko na kijana wetu anaitwa Musalia Mdavadi, PCS wako. Mheshimiwa Rais, huyu mzee amekaa kwa ndege sana. Naona baridi imeanza kujaa kwa mfua, kwa kifua. Nataka arudi hapa nyumbani sasa, pewe kazi ya kukaa haraka karibu hapa. Na nimeona pale kwa kabineti yako kuna mahali naona. Mheshimiwa Rais, ukifikiria vizuri na uombe utukumbuke huyu Mheshimiwa Mdavadi. Asiende sana kwa ndege. Pia miaka yake imekuwa mi? Sisi tunanunua gorogoro ya mahindi pesa ngapi hapa? Gorogoro ni 100 na ingine ni 80.